mimi namchukia Kim Kardashian. Inanisaidia nini? Atashinda kula huko Kim Kardashian, atashinda kutembea kwenye private jet, atashinda kufanya vitu vyake. Oh, kuna Zari fulani huko Afrika ananichukia. No! Get inspired by people's lives. Get inspired. Mimi lazima nikiona mtu amevaa kiatu kizuri, lazima niwe nauliza, "Hey, this shoe is so beautiful. Where did you get it?" Sio kuangalia hivi. Sasa nikikuangalia hivyo, what's going to happen to your shoe? What's going to happen to your shoe? Nothing. You bought it, you're still going to wear it, you're still going to look fabulous. While nimekana kitu kinaninyonga. Get inspired by people's lives. Alafu wenye mnajifanya, oh, sijui atumpendi, sijui nini. Nini number one kukua motivated by me. Wenye kujifanya hawapendi Zari ndio number one kukua motivated. Oh, Zari kafanya hivi. Oh, Zari katengeneza garden, mi naweka hivi. Zari kaweka curtain flani hivi naweka. Zari kafanya hivi. Oh, unatuonyesha sana nyumba yako. 50% hapa watu wenye wanaangalia snap yangu na my Instagram wote mmekuwa motivated. Mkipost vitu vyenu naona nyumba kabisa zinafanana zangu. So why would you hate? I'm inspiring you. Why would you hate? Mimi nikiona mtu kanishinda, I have this habit of asking women, how did you make it? The golden sentence, the golden question should be, how did you make it? Umefikaje hapo? Mimi sijafika peti mmenichukia, na kila mkinichukia nazidi kupanda. Kila mkinichukia napanda. Sasa kuliko kusema wewe unamchukia Zari, sijui wakikuuliza Zari unamjua? Hapana. Ushawahi kukutana naye? Hapana. Sasa kwa nini umpendi? Ah, ule dem yani, ah, simpendi. Kwa nini? Ah, mimi simpendi tu. Hey, usiponipenda ndio sitolala, sitokula, sitafanya nini? Ama sitoenda Dubai kwenye holidays zangu. Usiponipenda wewe maskini wewe. Get inspired. Get motivated. Ah, mimi simpendi tu. Oh, asante. Asante. Kunipendi kwanza, cha kwanza kabisa sikujui hata. Wewe unanijua, I'm famous. I'm beautiful, I'm rich, I'm famous, unanijua. Sasa wewe maskini mwenye huni, mimi sikujui, usiponipenda watu mtapunguka nini acha unipende? Umekaa huko sokoni zako huko unauza nyanya, sijui vitunguu, sijui nini, umekaa huko na baso sana bila nini. Unamwona mtu yani amebarikiwa bila. Alafu unaangalia ule mwingine yuna roho mbaya na haso sana nafanya, lakini wapi, imekataa. Roho mbaya hiyo. Roho mbaya. Hizo roho mbaya ndio zinawafanya hivyo. Kapewa kapewa. Mnaona hizi nini zinaitwa nini vidole? They are not the same. Kuna fupi, kuna ndefu, kuna nini. It's how it is. Maisha ya mtu isikuumize, endelea kuomba Mungu. Clean your heart. Be a good person. Clean your soul. Muombe Mungu, mwambie Mungu, niko hapa. Haya maisha siyapendi, lakini nimejaribu, imekataa. Mungu nisaidie. Naomba niekee, you know, a little bit, make it easier for me. Mungu atakusaidia. Lakini wewe ukikapo sikapendi hapo kadem. Hey, mimi sikujui. Na sito kujua. Even in my next life, I won't even know you. Wewe utanijua because I'm famous. Na nimewambia siku ile kwenye TV, niko kwa gazeti, niko kwenye newsfeed, niko kwa TV. Yani niko sehemu, hata ukiingia YouTube. Unaangalia vitu vingine vya Zari vinaingia. There's nothing you can do about it. Wanaume wenye wanataka kuangalia watoto wao, muwawache waangalie watoto wao. Hamna cha desperate kurudiana, hamna cha nini. Wanaume wenye hawapendi kukua kwa maisha ya babu watoto wao, pengine Mungu pia atawajalia. Diamond amejaliwa. God touched him and he's so happy right now that he's back with his kids. He missed out a few moments, but it's not too late. He's gonna catch up. He's gonna be a great dad. Atachukua lockdown ikisha tu hapa. Sasa hivi wanaenda sijui Bisanura anawatoa hapa, sijui babao ndio atatoa. They are coming to Tanzania. Why? Because there's no bad blood. They're gonna see the other family. They're gonna experience the culture. They're gonna learn Swahili. It's a whole lot of things. The bad blood is finished. Hamna cha desperate. Oh, desperate. Sasa hivi ametuma watoto
Tanzania. Oh, no, they belong to Tanzania. They belong there and they will come there. Wukisikia inakuumiza, toka tu Instagram. Tena watoto wakikuja Tanzania, bala limeingia da. Bala limeingia da. Hama tu Instagram watoto wakikuja. Hama. Mwache kuumizwa na maisha ya watu. Haikusaidii. Inakuongeza uzee. Roho inazidi kuwa mbaya. Wenye roho mbaya Mungu hata pia hataki. Hataki. Natifa, mwachane Natifa. She's special. She's special to me. She's special to so many. She's special to the world. She's my child is gonna be something. Maybe this video will come up one day. Nitakuwa nishampinge na fariki. I don't know. Inshallah Mungu akiniweka nitakuwepo. Kama sipo, alhamdulillah, I'll have lived my life. Lakini one day you guys will be like, you know, when the mother was alive, she said this child is gonna be famous. She's gonna be special. She's gonna be a somebody. Tulieni huko na watoto wenu wenye hawataki tujui ma attitude. Tifa ndio mwenye attitude. Kazaliwa na attitude from day one. What am I supposed to do? There are some characters kama umezaliwa nazo. When you can't buy them or you just can't copy them. Watu wengi hapa wanakopi, wanafake maisha ya watu, wanakopi kufanana na watu wengine. It can't be. Original is original. Copy is copy. We should know original is original. Sasa kama Tifa kapewa ile gift ya kukua an actress and that's how she acts, that's how she speaks, that's how she does, kichwa mikono, it is just Tifa. Jada Pinkett kazaliwa hivyo na shingo yake, if you can remember her and set it off, that's Jada Pinkett, you can't change her. And it's made her who she is today. Sasa wewe leo umize hao, anamwambia mtoto vile kuact, anamwambia huwezi kumwambia mtoto wa miaka 4 how to act, you can't. You can't tell a four-year-old child you should act. Mpaka unampa sentences on defu zote, four-year-old akumbuke. Ita akasema, hey mama aliniambia niseme hapa na hivi na hivi na hivi. Hey, maneno yote, four-year-old. Nyinyi watu wazima hapa kwanza hamna akili. Sasa huyo four-year-old. Nimewambia huyo four-year-old kabisa. Is combined 50 of you here. Mumuache na attitude, mumuache na uzungu wake, na mimi mbaki, nyanyi mbaki na uswahili wenu. You stay there with your uswahilini behaviors, leave her to be whatever she wants to be. A whole lot of parents in Africa, this is what happens. Mtoto anakuambia mimi sitaki kusoma, nataka nicheze mpira. And this child, kawa talented sana kwa mpira. Kusoma, akaacha kusoma. Hataki kusoma. Wengine sisi hapa fadhali namwambia soma hata mpira utacheza. Wengine anakuambia mimi kusoma kabisa mama, usijaribu hizo fizi, you're wasting time. Vile ameshindwa kusoma, ushaona kuna talent. What do? You develop the talent. Sio kila tajiri yetu amesoma. What I'm trying to say, hiyo ni talent ya Tifa. Number two, we support the talent. Ataenda shule, lakini ata hii talent nitasoma. When we were growing up, we didn't have these opportunities. Uwe actress, uwe muimbi, msani, your parents will be like, no. It's a different world. Saivi, mtoto akiwa kama na kuonyesha, she's gonna be an actress. Maybe she's gonna be the Angelina Jolie. Sio lazima aende shule. I will push her as much as I can. It's my duty as a parent. I'm supposed to. But if she gets to a point where like I'm really pursuing my acting career, and that's what's gonna put food on her table, it's gonna pay the bills, I will exactly support my child. Nyinyi wenye, oh, sijui kana attitude, oh, katoto sijui kana. You will be sitting behind your TVs watching my superstar kid. Red carpets, wapi na wapi. That's my child. I'm proud of her. Kalawaumiza, but mimi hapa, I'm so proud of her. Oh, katoto katakuwa malaya, so it's okay. It's my child. Katakuwa malaya, let me be responsible for that. Not social media. Mwache. Na kitu kingine, I'm gonna close off now. Mimi nimewambia watu siku ile when I left a video on Facebook. Kuna vitu viwili hapa ama vitatu.
Kama hupendi mtu, usimfollow. Kabisa, unajiumiza, hujatumwa, hujaambiwa, wewe ndio umemfollow. Kwa nini unamfollow humpendi anakuumiza? Usimfollow. Wachana na huyu mtu, usimfollow.